Yes, bwana, mbele yenu hapa leo nakuletea nyumba hii hapa. Nyumba inauzwa, nyumba inapatikana Kigamboni mji mwema Ngindoni. Mita chache kutoka barabara lami mpaka kufika hapa. Nyumba inauzwa na benki. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo pamoja na jiko. Nyumba iko na baudi nzuri kabisa kama unavyoona, barabara kubwa kabisa za mtaa. Bei milioni 35, ila mazungumzo kidogo yapo, umeona eh? Nyumba yetu ni hapa. Nyumba ina fence. Nyumba ya kisasa, japokuwa hatuwezi tukaingia ndani, lakini mazingira ya nje pia nitakuonyesha. Nyumba yetu ni hii hapa, umeona eh? Vyumba vitatu, sebule, choo pamoja na jiko, na ni nyumba ya kisasa, umeona eh? Nyumba nzuri, bei milioni 35. Geti li hapa, ina parking kubwa tu ya gari. Nyumba kama unavyoiona, na huu ni upande wa nyuma. Nyumba ina tiles na gypsum, ila ndani hatuwezi tukaingia kwa sababu kuna watu. Bei hii nyumba milioni 35. Maeneo ni Kigamboni, mji mwema, Ngindoni. Karibuni sana.